Idadi ya wale waliofariki katika ajali ya barabara ya Nakuru kuelekea Eldoret baada ya kufyonza mafuta imefika watu saba, huku majeruhi wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya wilaya ya Eldama Ravine. Familia nyingi zinaomboleza baada ya kupokea habari za kufariki kwa jamaa zao. Saida Swale ana maelezo zaidi. Joan Korir, mama watoto watatu, ni mwingi wa mawazo. Japo anajipurukusha na shughuli za nyumbani, ana majonzi tele ya mumewe Eric Korir. Mmoja wa wale walioitwa kuteka mafuta yaliyomwagika baada ya ajali ya eneo la Kamara, barabara kuu ya Nakuru Eldoret. Ameambia waje niende niangalie. Amefungulia mimi nyumba. Akaenda. Nasikia saa sita. Alichomeka. Si yeye tu, familia ya kijana Victor Kipkoech mwenye umri wa miaka 18 inaomboleza kwa kumpoteza kijana huyo wa shule ya upili ya Kipsinendet aliyetoka kwenda kula chakula cha mchana na kutorudi tena. Tumetafuta mpaka sasa, hata watu iko msituni hatujamuona. Tumeenda moshari, tumeona hiyo maiti, inaonekana pengine iko pale, lakini sura sijui. Katika wodi ya hospitali ya wilaya ya Eldama Ravine, majeruhi wangali wanauguza majeraha yatakayoacha kovu zitakazokumbusha kutothubutu kufyonza mafuta hata kama ni ya bure. Kama tu mashetani iliniingilia ndio nikakimbia huko na marafiki wa baba anasema tukimbie, sijui nini. Kine, naomba Mungu tu nikipona sitairudia kitendo kama hicho. Vila watu walikuwa wanachota mafuta, kuna wenye walikuwa wanajaribu kutoa petri ya gari. Then all of a sudden, hiyo moto ikaanza hapo hivi. Ikachoma watu, ikalupuka. Tukaletwa, hata mi nikaguswa na moto mguu. We are hoping to start discharging, especially let's say after 2 days, 2-3 days, we'll start discharging like, okay, the two who are not very extreme. Kwa wale waliopoteza watu kwenye ajali hiyo, wana ombi moja tu. Makale njina, upenda zizi uzika mtu ya nyumba, nyumbani sana. Tutarajii kuenda kushika kwa masa safari moja. Sasa ndio kitu tulikuwa tunabidi naomba serikali watusaidie, watufanyie TNA kuzuri tupate midia, kama itakuwa chifu ama namna gani, kuzuri tukuje tuifike nyumbani. Ndio ikawa madhumuni ya kikao hiki kilichoitwa na sekta husika kuzungumza na vijana kuhusu athari za kukaribia matrela ya mafuta kwa tamaa. Kufikia sasa watu saba wamefariki. Saida Swale, KTN Leo.